Bula. Nataka kuenda. Shida ni gani? Ai, nataka kuenda. Umeanza ameniacha, hivyo. Sasa unataka kufanya nini? Nataka kujua. Ah, wewe na tu. Nataka kutoka kwa kwa. Kama ndio best. Eh, wewe na. Ah, ni kwa kama ndio best. Mimi naweza kuwa. Maana damu nitaki fanya aje. Na mimi hata sijiu. Ah, endelea tu. Mimi hata sijiu. Mapema ndio best. Kumbe amenitaki. Ah, mapema ndio best.